السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Katika mafunzo tunayopeana ni mafunzo ya kuchinja. Kwanza ni tufahamu ya kwamba kuchinja ni sunnatu muakkada. Kwa sababu ni kitu ambacho kwamba kinachopendwa na Allah mwanadamu kujikurubisha kwake. Na ndio baadhi ya wanazuoni mmoja akiwa ni Imam Ahmad ibn Hanbal asema yule ambaye kwamba hana uwezo wa kuchinja lakini ana uwezo wa kulipa kile kichinjo wakati anaweza kukopa basi akope. Lakini tungependa kufahamishana ya kwamba ikiwa huna uwezo usihuzunike. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashakuchinjia kwa hadithi iliyokuja kwamba Bwana Mtume Muhammad alichinja kondoo wawili wakubwa wenye pembe. Alipokuwa anawachinja akasema bismillah Allahumma taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammadin wa min ummati Muhammad. Na yule ambaye kwamba anayechinja kwa nafsi yake kile ambacho kwamba chahitajika kuwa ni mwenye kusema aseme bismillah Allahu akbar Allahumma hadha minka walaka wa hadha anni, kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu hiki nakichinja kwa ajili yako na nakichinja kwa sababu nikaribishe kwako. Na ile ya Bwana Mtume Muhammad akasema Allahumma taqabbal min Muhammad, e Mola kikubali hiki kichinjo cha Muhammad na ukikubali ya kwamba kiende kwa ali Muhammad na ukikubali kiende kwa ummati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni ufahamu kwamba Mtume Muhammad ashakuchinjia zamani, ewe wewe usiyokuwa na uwezo wa kuchinja usihuzunike. Asaada Allahu awqatakum wa ila liqa fa shukran jazilan wa salamu alaikum.